Utovu wa usalama eneo la Voi-Masimba na Maungu umepelekea madereva wa Treki na muungano wao kutoa ilani ya kuandaa mgomo kufuatia mauaji ya madereva. Wakizungumza kaunti ya Mombasa, katibu mkuu wa muungano wa madereva wa Treki Nicholas Mbugwa amesema polisi wamezibia swala hilo sikio licha ya tetesi zao. Huu ni dereva wa ine. Na nyinyi madereva kama mko serious, mjue sasa tumepeana warning ya strike. Nyinyi ndio mnauawa, nyinyi ndio mnateseka barabarani, na nyinyi ndio mnaweza kufanya serikali ichukue mambo yenu kwa nguvu. Muungano wa madereva hao umetoa makataa ya siku 7 ili wauaji wakamatwe, la sivyo utangaze mgomo kuanzia wiki ijayo. Mimi nataka kutoa ultimatum kwa serikali. Leo ni Alhamisi. Kufikia next Alhamisi, kama hamutakuwa mumeshinka hawa waizi wanaua watu between Voi and Maungu, naambia serikali ya kwamba hakuna gari itatembea barabara hii ambayo inaitwa Nirori. Kuanzia hiyo Friday hakuna gari itaenda barabara kama hawa waizi ambayo wanaua madereva wetu hawatakuwa wameshikwa. Kwa hivyo hiyo ni ultimatum ya kwamba tumepatia na 7 good days. Mbugwa ameitaka serikali kupiga marufuku uuzaji wa dizeli katika barabara kuu ya Nairobi-Mombasa na kusema ndio mtego wa kutekwa nyara na kuuawa kwa madereva. Wewe askari uko kwa barabara, unajua siku hizi hata lori haijaruhusiwa kuwa na taniboi. Hakuna lori iko na taniboi. Kwa hivyo wakati unasimamisha lori, sio kuitisha tu pesa, mwambie afungue lori uone wako wangapi. Sababu hata anaweza kuwa akomekuwa hijacked na pengine ameshikiwa kisu ama buduki. Na umewapita tu pale muko. Kwa hivyo ni kazi yenu mjue lori ikiwa na zaidi watu wawili, huyo wa pili ni nani? Mwenyekiti wa muungano wa madereva wa Treki David Chiroto amesema polisi wanaoshika doria katika eneo la Voi na Maungu wachunguzwe, kwani wahuni na wauaji wanatumia barabara hiyo hiyo kuwashika na kuwaua madereva. Kuna dereva ameuliwa siku ya leo. Na hawa madereva wanapouliwa, hakuna action yoyote inachukuliwa kwa serikali. Mbona hao watu wanapita, wanaweka mtu kwa gari, wanaua mtu, wanapita kwa maaskari? Inakuwaje wanapita kwa maaskari wakiwa wameua mtu, alafu gari inaenda kuwa dumped katika town fulani? Na pia hiyo town, tunataka kujua hiyo town wakati ya watu wameuliwa. Sana sana Maungu imewekwa watu wengi sana, wanaua wanaacha watu. Je, hiyo town haina watu ambao wanalinda hiyo town? Madereva hao wametaka usalama kudumishwa barabarani ili madereva waweze kukimu familia zao kimaisha.